Sophie, kwa nini uko hapa? Na huyu ni nani? Wewe ni nani? Ila moyo ndo unaotamani tulikula kiapo bila kujua, nikiweka chundani ningeijua kesho. Usholo mama, singebishana na umivu majuto. Huyu mwenzangu anavyonitesa. Katete. Naam. Kuna jambo nataka kukwambia. Ni kitu gani hicho? Unajua nakupenda. Najua. Tena sana. Nilikuwa natamani isiwe itakavyokuwa, lakini ndio shakuwa. Katete, yaani mimi nahisi kama ni mzigo kwako. Natamani sana kuutoa huo mzigo. Ndio nautua sasa. Mimi siwezi tena kuendelea kuwa na wewe. Namaanisha tuachane. Hebu nisikilize kwa Sophie. Umezungumza maneno mengi, lakini nashangaa. Sio kawaida yako kuongea hayo. Lakini mbona umefika mbali sana? Yaani kuna shida gani kubwa hasa labda ipo kati ya mimi na wewe? Hebu naomba niweke kwa wazi ili niwe najua hata ninapokuwa naongea na wewe basi nijue sababu kubwa inayopelekea hayo ni sababu fulani. Lakini sio tu kuongea mambo mengi na kufika mbali kiasi kama hicho na nikiwa sijui shida kubwa hasa ambayo mimi nimeifanya kwako ni ipi. Hebu naomba niweke wazi kwanza najue kinachoendelea. Kosa lako wewe kutokuwa na pesa. Leti ungekuwa na hela, mimi nisingekuwa nilivyokuwa. Yaani haiwezekani naishi na mwanaume anashindwa kununulia hata mafuta. Katete, na mimi nataka kuwa kama wanawake wengine. Wanaovaa, wanapendeza, wanaenda masaluni kusuka. Ini haiwezekani heti mimi saluni yangu ni wewe. Tena kiwembe cha 200. Siwezi ya maisha. Yaani siwezi. Ilipofikia sasa kila mtu ajue maisha yake. Na sio kwamba useme na kuacha kwa kupenda. Mimi sijapenda. Letu yani lengo lote la kukuacha. Katete, upambane, tafuta hela. Sophie, naomba nisikilize kwa makini. Tajiri mkubwa wa hii dunia ama haya maisha ni upendo. Upendo na amani vikikosekana, mimi siamini kama kuna binadamu yeyote anaweza akafurahia maisha yake. Kwa hiyo mimi sioni eti sababu ya hivyo vitu ambavyo unavizungumzia hapa ambavyo sina iwe ndio sababu ya mimi na wewe kuachana. Sophie, sawa, naelewa. Nimeshindwa kukupa kile ambacho unakitaka, lakini nimeweza kukupatia kile ambacho unastahili. Sophie, mimi naamini kama ukinipa muda na tukashirikiana, basi hayo maisha ambayo unayatamani siku moja tuwe nayo, tunaweza tukayapata. Lakini pia mimi siamini eti kwamba kama ukiniacha kwa sababu ya ufukara nilionao, basi itanipa nafasi ya mimi kutafuta na kuweza kupata vile ambavyo nataka mimi nivipate. Lakini pia nikuulize swali. Mfano sawa ukaniacha ukaamua kutoka kwangu na uende ukaishi sehemu nyingine. Je, unahisi hicho ambacho unakitaka
unaweza ukakipata hiyo sehemu nyingine. Kwa mimi ninachokuomba kwako ni kitu kimoja. Endelea kunivumilia. Tutafanikiwa na tutapata ambavyo vinastahili tuwe navyo. Vitu vyote vinatafutwa, sio mpenzi wangu. Ni uvumilivu tu na kupambana ndio sababu kubwa hivyo vitu vyote kupatikana. Una gani unaotaka? Tumeishi miaka mingapi? Mbona na mwenzio wanapata? Kwa nini usipate? Miaka mingapi tumeishi mimi na wewe? Kitu gani cha maana ulichonifanyia? Unasema muda. Muda gani unautaka wewe? Tambua dunia inazunguka. Haisimami ili kusubiri muda wako wewe. Mimi siwezi. Naona tu tuachane. Mimi siwezi. Sophie, narudi kwenye kauli yako ya nyuma ambayo umezungumza. Kwamba wewe ni mwanamke ambaye unanipenda na hupo tayari kunikosa. Lakini pia na mimi nikwambie tu. Wewe ndio mwanamke ambaye mimi nakupenda. Na sipo tayari kuachana na wewe. Na kilichotokea jana. Yaani sahau. Fanya kama hatujakutana. Sawa? Ukiniona mahali popote, naomba tusijuane. Endelea kunipa nafasi. Kuna siku tutapata hayo. Nilijua natengeneza furaha, kumbe nachochea moto. Moyo umejenga. Alafu huyo. Oh, Sophie. Zao masiku. Salama, karibu. Asante. Uko poa? Oh, shoga yangu. Kwani ni mbali? Yaani kungekuwa tena maji ya baridi shoga yangu nipe. Shoga yangu, natoa wapi ile friji ya kuweka maji ya baridi sasa hivi? Za nyumbani? Nzuri. Karibu. Asante. Susa. Naambie. Poa. Umependeza. Asante. Bora shoga yangu umekuja. Maana nilikutana na Katete huko mtaani. Amenilalamikia kuhusu wewe. Kwamba wewe na yeye hampo katika mahusiano. Wewe umemkataa Katete. Amelia huko barabarani, ametia aibu. Nimemwonea hadi huruma. Shoga yangu, kwani umemfanyia vile Katete? Na vile anakupenda. Hivi Alafa, uona nitakia mema kweli? Nakuuliza wewe, mimi kama shoga yako unanipenda kweli kabisa? Kabisa naona ananiambia Kitete kaja, analia, sijui labda uenda aliumia ndio maana akaja kwako kwa analia. Sijui unaelewa. Mimi siwezi kuwa na yeye. Yeye nimwambie hivi kama ndio akakwambia uje kwangu unifikishie ujumbe na mimi nakutuma. Kama mwambie hivi atafute kwanza pesa ndio mapenzi atayapata. Siku hizi hakuna mapenzi mazuri bila pesa. Nitabaki kumwetia tu na mimi sitaki. Sophie shoga yangu. Wewe ndio kwa unalalamika kwamba unampenda hapa wewe. Alafu usiniambie kwamba kakutongoza. Mimi tena kwa hiyo nampenda shemeji yangu. Sikukatazi. Tena kama kakutongoza utakuwa umenisaidia. Ishi naye. Sawa. Hamna shida shoga yangu. Kama nimekosea, samahani. Ninachotaka tu labda umsaidie kusha vyombo. Ushani kwanza, yani sina hata vibe la kufanya. Anapenda maukoto, upendo mizima hayo wakitaa. Penzi langu changamoto, nilifanya yote ili nimridhishe mapenzi. Shemeji. Mr. Midevu tena. Haya, kulikoni? Vipi, Sofia nimemkuta? Vipi, Sofia nimemkuta? Eti Sofia. Wewe una hazi ya kuishi na Sofia? Sofia yupi unayemuulizia wewe? Sofia yupi unayemuulizia wewe? Yaani koma kabisa. Ulipokuwa unamfuja mdogo wangu, umemfuja. Sasa hivi kapata mume ambaye anamlea vizuri. Wewe ulikuwa unampa nini? Eti fini. Tena nisikilize kwa makini. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Toka. Lakini shemeji. Koma kabisa. Nani shemeji yako? Toka usiniharibie siku. Haya. Kwenda. Miguu kama siajua la kufagilia nje leo. Toka wewe nyauba mkubwa wewe. Naona macho. Ila moyo ndo unaotema. Udugu wangu, karibu. Asante. Ulivyopendeza hivyo shoga yangu. Haya za huko.
Mazuri. Anasemaje huyo Chibaba? Aseme nini tena? Nakushafika kwa mtoto kitaka. Wacha we. Sina tena kusema. Mimi sasa yote siri nianzie wapi? Wacha we. Bwana naona yote mazuri. We. Asa hao ndo wanaume wa kuishi nao. Sasa kwa yule midevu ulifuata nini? Ulimpendea nini mdogo wangu? Basi tu ilikuwa gatundu hivi. Hebu angalia saizi mdogo wangu unapendeza. Yaani umeng'aa kama kioo. Sasa Juma ulivyokuwa, ueleweki mbele wapi, nyuma wapi, ueleweki. Madutu. Mafuta ya kupaka yenyewe alikuwa paka uje kwa dada yako tena dirishani kwa. Wanawake mna tabu. Yaani pale sasa ni salama. Kila unachokitaka mama pale. Mzee analeta. Baba anasasampa yule. Sasa nikuchekeshe kitu shoga yangu. Juzi wewe Mr. Midevu si alikuja? Wewe Nimemtimua kama mbwa. Eti shemeji, kaambia ndani shemeji yako. Koma. Umemtumia mdogo wangu. Sasa hivi eti shemeji yupo. Nimemtimua kama mbwa. Yaani na akiendelea kukufuatilia nammaliza. sema hata hivyo dada. Nakushukuru sana. Yaani hata sijatarajia kama nitakutana na bwana kama yule. Wala usijali mdogo wangu, kawaida. Sijawazaga dunia kama ina wanaume kama wale. Ndio hivyo shoga yangu, kawaida kabisa. Sema tu usinisahau ndugu wangu. Hata hivyo nilipanga wiki ijayo nikija. Nifanye bonge la surprise. Hakujali, slay. Bibi hapa ni pazuri. Kweli umepapenda? Nimepapenda. Mimi mwenyewe napenda ufurahi. Yaani nafanya vitu kwa ajili yako. Yaani kumetulia bila. Basi enjoy. Katete. Nilijua kama nitakukuta hapa kilabuni. Nagiza mimi yangu basi. Maana na ubuyu umenikaa hapa. Ubuyu? Maamuza. Leta nyingine moja hapo. Niambie kwa kuna ubuyu gani? Ngoja kwanza kije. Tuanzage na hiyo, endelea nayo hiyo. Ngoja ya kwangu kwanza. Katete. Na ubuyu umenikaa hapa. Katete rafiki yangu, yule mwanamke hakufai. Tena hata kidogo. Nakwambia achana naye yule mwanamke. Wewe bwana mngangania. Atakuja kukutoa roho wewe mchana kupe. Kwani kokwa, mbona unaongea maneno mengi afu pointi yako ya msingi ieleweki? Kuna changamoto gani? Kwani shida hasa kubwa ni ipi? Aswa? Sijui bilisi gani leo kanipanda tembea yangu, ni kupuyanga kwangu unasaidia siku nyingine. Pita yangu na mkojo umenibana. Ghafla kibofu hiko kimetuna. So kitapasuka hiki kibofu. Naombe sehemu nikojoe. Queens pale hoteli pa. Naingia kwenye geti, pap. Two people wawili naona pam. Hapa hii. Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Mbona unaongea sana kokwa? Hebu ingia kwenye pointi. Kitu cha msingi hasa ambacho unataka kuniambia ni kipi? Ingia kwenye pointi. Wewe si unisikii? Si unisikilize mimi rafiki yako. Nimekutana Sofi, ushemeji Sofi ukihangaika huyu. Uchuma ulete huyu. Ulangia kununua huyu. Nimekutana Sofi yupo na blaza fulani baba ndevu mweusi simjui nani. Wanajilimbwasa pale ba hoteli. Huko kwa hiyo kiongea unahakika nacho. Umeona mwenyewe kwa macho yako? Nimemuona kwa macho yangu mawili ya nyama. Haya. Kokwa.
Sasa kitu ambacho naenda kukifanya leo. Leo napata kesi. Sasa usipaniki. Wewe, niache kwa niache. Njoo kwanza wewe. Wewe koti lako hili. Kapaniki. Anakuja kukuua wewe mwanamke. Na mimi naombe yangu utaniponza au. Kweli, kitunguu kichomwe huko. Nitapia atasikia wakauane huko wenyewe watajuana bwana. Acha na mwanamke akupa. Simpende hata kidogo mwanamke. Hata mimi naenda pale kama takisu. Yaani mimi nataka upendeze. Sema chochote unachokitaka. Wewe agiza, yani hata usiogope. Sophie. Kwa nini uko hapa? Na huyu ni nani? Wewe ni nani? Sophie. Nafikiri unajua jinsi ambavyo mimi nakupenda. Kwa hiyo haya ndio malipo ya upendo wangu kwako. Kama kuna kosa kubwa sana ambalo nimelifanya, nipo tayari hata kukupigia magoti Sophie. Wewe kaka, samani. Samani, naomba unyanyuke. Mimi sikufahamu. Au utakuwa umenifananisha? Sophie, unijui mimi? Wewe ni mwenda wazimu. Kaka. Blaza. Samahani. Kasha kukataa. Unaharibu mudi ya watu Tembea. Hapo kwanza ni nani unakuja unaharibu mudi za watu Unakuta watu wamestarehe hapa wanatumia gharama zao. Kwanza unaweza kumiliki mwanamke mzuri kama huyu? Tembea bwana, jiangalie hata ulivyo. Au mpaka tukuitie mwizi hapa? Mimi mwizi. Tembea basi. Sawa. Nilijua natengeneza furaha. Kumbe nachochea moto. Hivi baby, watu wengine ni mapunguani? Kwa hapa ndio posema mahali patulivu. Yaani inabidi hilo swala nikuulize wewe kwa sababu yule unajua nikakufuata wewe au ni mtu wako yule? Anawezaje kunifuata mimi? Namjua sasa. Mimi naweza kuwa na mtu mchafu kama yule? Okay, anyway, achana na basi. Endelea tu. Vipi tuagize tena kingine? Sawa. Wewe. Mamu. Ndio mimi. Kabisa. Ndio. Jamani, kwani nimeamini milima ikutani binadamu kutana. Ngunga. Macho kwa macho yangu ya nyama na kuona. Ndakupotea. Nzuri. Upo. Nijua umekufa, umezikwa, bado itima kumbe mpo. Nipo. Tena nipo nimejaa tele. Nipo tu vizuri kama unavyoniona. Nakuona. Siku nyingi. Namshukuru Mungu. Alafu ushakuona na Katete? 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 Baba badilisha jina mimi simjue. Katete mimi Katete yeye. Kama Kario na chupa. Yaani mguu wake huu? Mguu wake kwa Katete. Uko serious? Katete yupo? Aswa? Unajua na shida naye sana Katete. Ikiwezekana nikupe namba yangu au unipe ya kwako. Sasa uzuri hapo unipe mawasiliano ya kwako. Sasa hapa simu nimeacha charge. Sasa sasa zetu Ndio. Simu moja beti low. Nitapata simu nyingine tu. Nipe mawasiliano kwako kwa sababu hapa nitaje namba zako za simu chapa. Jamani. Ngoja nikutajie namba. 07 16 34 Umeshika vizuri? Kabisa. Hiyo ndo namba yangu. 07 54 59 50. Zimeenea hizo. Hizo zimeenea. Haipotei. Naomba basi uwe serious na kuomba. Na shida na Katete sana. Najua una shida naye. Hiyo haipotei. Haina shida. Jamani. Ona sasa nanenepa nalishwa vinono. Nimepata fundi kaziba mshono. Samaki sangala pweza jodali. Huyu dada hodali. Mama nafurahi. Anapika mwenyewe hagiza gichai. So kama zamani. Unajua niko kuangalia. Nakumbuka vitu vingi sana ni cha nyuma. Karibu sana Katete. Asante. Hapa ni nyumbani kwangu. Jisikie huru
huwa na amani kabisa. Mami, hapa ni kwako? Yeah. Kwa nyumba ni kwako? Yes. Hapa sio kwangu tu, hapa ni kwetu. Unajua nini? Mimi ni mpambanaji sana. Unajua tangu nirudi ni muda kidogo. Nilivyorudi sikupata kwa sababu sikuwa na namba yako. Nimekutafuta sana. Bahati nzuri nikakutana na Kokwa. Si unafahamu Kokwa? Okay. By the way, unajua pamoja na yote kilichofanya mimi nikutafute mno tangu nifike, bado uko ndani ya moyo wangu. Bado unatembea kwenye damu yangu. Bado unasisimsha hisia zangu. Nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Na ndio maana nikapambana ili uje hapa. Nirudishe mahusiano yangu yale ambayo niliacha nyuma, kwa sababu bado nakupenda tangu naondoka, tangu naishi huko. Sijawahi kukusahau. Nilikuwa nakuuliza kitu. Una mahusiano yoyote? Labda umependa au una mahusiano, umeoa? Ni story ndefu. Kipindi ambacho wewe ukuwepo kuna changamoto nyingi ambazo nimekutana nazo. Lakini niliamini kwamba baada ya wewe kuondoka na kwenda huko Uarabuni, labda usingeweza kurudi tena. Maisha yako ya moja kwa moja yangebakiaga huko. Lakini haikuwa hivyo. Sasa baada ya hapo nikaingia kwenye mahusiano. Kuna mwanamke nilikuwa nimependana naye, yani tukaanzisha mahusiano yetu. Hatimaye tukaamua kuishi pamoja. Ila baada ya changamoto za hapa na pale, basi yeye akaamua kumove on. Kwa hiyo ninavyokuambia sasa hivi siko naye tena. Yeye ana maisha yake na mimi niko mwenyewe tu sasa hivi. Unasema uko mwenyewe, yani uko free kabisa. Huna girlfriend wala mwanamke wote. Kwa hiyo ninavyokuambia sasa hivi siko naye tena. Unajua nini? Nimefurahi sana. Nasikia amani sana ndani ya moyo wangu. Yaani Katete, siwezi kuongea unafiki. Nakupenda mno. Na ndo sababu ya kukuita hapa. Naomba niambie tu, bado nipo ndani ya moyo wako. Wakati ambao haukuwepo, mimi nilipitia magumu sana mami, kwa sababu unajua jinsi ambavyo mimi nilikuwa nakupenda. Lakini pia nikwambie tu, bado mimi nakupenda. Sasa baada ya kuwa umetoka na nikaamini moja kwa moja haurudi ndani ya hii nchi, basi nikaamua kuingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine. Ila sasa baada ya kuwa tumeamua kuishi pamoja, kuna changamoto ambayo ilikuwa imetokea, ambazo zimetokea, basi mwenzangu akaamua kumove on. Umeona, lakini nikwambie tu ukweli mama. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na umeishi kwenye moyo wangu. Nakupenda hatari. Wow, kweli? Yeah. Sawa. Unaonaje tukifuata taratibu ili uwe mume wangu na mimi niwe mke wako? Na pia nataka uwe msimamizi wa hizi mali. Unajua nimejitahidi sana kupambana. Natakiwa niwe na mume ili hata kwenye biashara nina mume na anasimamia biashara zangu na vitu vyangu vyote. Mami, tu mimi nikutoe wasiwasi. Yaani mimi siwezi nikaikataa hiyo ofa yako. Yaani sina kwa ujasiri, lakini pia mimi nimevutiwa sana kuonana na wewe, lakini pia kingine ambacho kimenivutia zaidi ni kuonesha bado unanijali na pia nina nafasi kubwa kwenye moyo wako. Kwa mimi siwezi nikakataa hiyo ofa, niko tayari saa yoyote. Unajua nini? Kuna kitu nahitaji. Yaani huwezi kuamini. Samaki sangala pweza jodali, huyu dada hodali, mama nafurahi. Richard! Mungu wangu. Katete! Mungu wangu. Oh baby jamani, nachelewa. Muone vile.
Utakuwa tu muda wote. Ndio basi tuke sawa. Una. Ni haraka. Sio mbaya. Mimi ninapokupost huko. Lakini hapa si safi. Ya, uko poa kabisa. Unajua? Kuna sehemu nyingi sana za kwenda. Kuna sehemu tunaenda, alafu kuna vitu tena kukuonyesha. Na ndio maana wanakuita sana tuwai. Si unajua muda wenyewe unaenda. Sawa, twende. Okay baby. Wanatengeneza furaha, kumbe nachochea moto, moyo umejenga majeraha, na napakariki joto, yani sio demoni. Karibu sana. Kibuta! Upendo mzima hayo wakita. Karibu twende. Penzi langu changamoto. Kibuta! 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 Slay. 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 Karibu. Asante. Wewe ndo kuna siku aliniambia ana mke. Wewe ndo mkewe? Okay. Kibuta nimemkuta? Hapana, ametoka. Katete. Naam. Hapa ndio kwangu. Mhusika ambaye niliomwachia hapa ametoka. Kwa hiyo hii ndio nyumba yangu, moja ya nyumba yangu. Kuwa huru. Sawa. Bidada. Nilifanya yote ili nimridhishe. Sisi tukuja tukuage. Hatuna muda mrefu. Kwa hiyo tutakuja kumwachia maagizo yetu. Nangu naomba. Kwa habari? Naona ulitoka. Bwana nilitoka mahangaiko mengine huko nje. Vizuri. Karibu sana. Asante. Vipi changamoto? Tunashukuru Mungu kipo sawa. Na vipi nilivyotuma pesa ya mafundi walifanya vizuri? Mafundi wametengeneza, ila yule asinki kamaliza wabomba akasema kesho anakuja kumalizia. Kesho? By the way, hamna shida. Huyu ni mume wangu anaitwa Katete. Kwa nimekuja kumtambulisha hapa, yeye atakuwa baba mwenye nyumba, mbadala wangu. Yaani kama kuna changamoto yoyote, yeye ataimaliza. Kwa hiyo ukimuona kwa mara nyingine, usimshangae. Sasa nyinyi wawili, naomba nisikilizeni kwa makini. Kama mlivyosikia, mimi ndio baba mwenye hii nyumba. Sasa naomba zingatieni sana usafi ili tusikwazane, sawa? Mume wangu. Unajua namwamini sana Kibuta. Yaani Kibuta hajawahi kuniangusha hata siku moja kwenye usafi na kila kitu. Kaka umesema ni nani vile? Anaitwa Kibuta. Dada kweli. Karibu sana mama. Kibuta kuwa makini. Sawa. Atakuja kwa wakati mwingine. Karibu sana. Baby. Hivi baby, kwani ulinidanganya? Wewe nimekudanganya nini? Wewe uoni? Yaani umenidanganya eti nyumba ya kwako. Kumbe nyumba sio yako. Lakini hebu fahamu kwamba hakuna mapenzi bila uongo. Hii unanielewa hivi? Mimi nia ya kukudanganya imradi nikupate. Mama uli wewe. Nguo za gharama unavaa. Sasa hivi unakuja unaniambia eti nilikudanganya. Lakini faida yake si umeiona? Umenenepa sasa hivi, sura inaonekana, lipstick unapaka. Ulikuwa unapaka wewe? Unakuja unaniambia nilikudanganya. Hata kama afu mimi sijataka sijui nini. Nataka kujua tunaenda kuishi wapi? Tutaishije? Nisikilize sasa nikwambie. Kusema ukweli hata mimi mwenyewe ni kitu ambacho kinanichanganya. Yule ex wako kaja hapa katambulisha kwamba yeye ndo mradi wake huo. Nadhani wewe mwenyewe umeelewa na umeona. Sidhani kama utaendelea kuwa na moyo ambao wa kuendelea kunipenda mimi kama zamani. Sababu unajua kabisa uko unanipendea kwa sababu hivi vimali. Haya mali mama sina. Ex wako ndo mzigo wake wote huo. Hayo masuala ya bwana yangu na tunayozungumzia yameingilianaje hapa?
Alafu mimi sio bwanangu, tayari nishaachana naye. Na kwa nini nimeachana naye? Yote kwa ajili yako. Sijataka kuzungumzia yeye. Mimi naongea mimi na yeye tunaenda kuishi wapi? Tutaishije? Unaweza kuniambia sijui masuala bwanangu. Bwanangu yupi? Kuanzia sasa hivi yani, kila mtu awe na chake. Yaani wewe chukua 50 zako, 50 zangu, pita huko. Mimi kwanza sasa hivi hapa nina mpango wa kurudi zangu kijijini. Yaani narudi kwa wazazi wangu. Siwezi tena kuendelea hapa. Kwa cha msingi hata wewe mwenyewe fanya mpango, kama ndani una chochote kitu ingia ndani, beba, tembea mama. Sasa kama unarudi huko nyumbani, tunarudi wote. Baada ya kurudi wote, ndio hapo unaenda kunitambulisha kwenu. Ukitoka kwenu tutaenda kwetu. Ukishatambulishana kwetu, tutaoana. Uone jambo jepesi hilo. Yaani uone na mimi hapa. Ndiyo, yaani mimi niko wewe. Wewe si mwanamke baba. Tena niende kabisa kwa wazazi wangu nikutambulishe hivi. Alafu kitu ambacho labda ukiwa ukijui, mimi nina familia. Nina familia, nina mke na mtoto. Una nini? Ndio unisikilize sasa. Kwa hiyo hata ulipokuona mimi hapa nipo zangu na bang bang na hizi mali za watu, kidogo cha kwangu, kidogo cha huko kwenye familia yangu. Yaani sijasikia hayo unaozungumza. Eti una mke na mtoto. Hivi sio wewe ulikuwa unasema nataka unizalie, sijui nini, sio wewe. Eti leo unaniambia una mtoto. Kwani nilikukuta wapi? Si urudi nilipokukuta jamani, Rudi nilipokukuta. Unaweza ukakutana na mtu mwingine kama mimi ukapita naye, Mimi siwezi kuondoka na wewe mama, nina familia. Ingia ndani mama. Toa unachoona ni cha kwako. Sepa. Naona gamacho. Ila moyo ndo. Wewe. Dada, haya kulikoni? Dada. Wewe, nani dadako? Nani dadako? Nimezaliwa na wewe. Nimekusaidia tu. Umesahau ulikotoka Umesahau ulikotoka? Hakuna cha lakini hapa ndugu yangu. Haya, imekuwaje? Nimekutafutia bwana. Umeenda kutulia. Umekuja hapa sasa hapa. Ulikoni? Sina pa kukuweka. Lakini wewe ndio unasababisha yote. Wewe ndio umesababisha mimi. Umeshauri niaje na bwana amenipe. Wewe, nilikukuta baa. Nenda baa. Uwezi kwenda baa, rudi kijijini. Sasa ni stili. Rudi kijijini mama. Sina pa kukuweka. Haya yote umeataka wewe. Yapi? Isingekuwa wewe, mimi nisingeachana na bwana wangu. Tena ukome. Anakupenda. Kwa udogo gani uliokuwa nao wewe? Kwa udogo gani uliokuwa nao? Usijue jema na baya. Wakati umezipata hizo hela unazitumia. Ulikuwa hujui kama kuna kesho. Nilikusaidia tu. Nimekubeba, hubebeki. Unataka nikubebe na mbele yako gani? Koma. Kama ulivyokoma. Dada, nisikilize kwa makini. Kama umeshindwa kutumia akili yako vizuri, ukasema eti nimekushauri, haya sasa hivi nakushauri, naenda kale mavi, kale kama wewe ni mtoto mdogo. Na kukuweka ndani sina. Mwenyewe nina kibuchuti changu ndani. Unataka unichukulie? Ujipitisha na vikanga vyako nichukulie kibuchuti changu. Sawa, najua maneno haya kutoka kwa sababu haijakukuta. Kama kabisa wewe. Unaumwa nini wewe? Toka bwana wewe. Tulikula kiapo bila kujua, nikiweka chundani ningeijua kesho. Usholo mama Odi. Arafa. Odi hapa. Karibu. Wewe tena na mabegi Au ndo umetoka safari zako? Tuongee basi ndani Arafa. shoga yangu, labda nikupe kiti. Yaani hapa nilipo siwezi hata kukaa wala kusimama Arafa. Yaani Arafa natamani ungekuwepo shoga yangu. Yule mwanaume jinsi alivyokuwa muongo, mnafiki. Alafu mwanaume amenidanganya mimi. Kweli? Basi kaniahidi ile nyumba ya kwake, nikimzalia nitapewa ile nyumba. Alafu ile nyumba sio yake. Kibaya kanifukuza. Dada anitaki. Alafu wewe ndio tegemeo langu la mwisho shoga yangu. Alafu usiponikubali wewe mimi nitaenda wapi shoga yangu? Naomba tu nistiri. Wengine tukaongelee ndani. Shoga yangu subiri kwa hapo. Kwani huwezi kuongea hapa?
Alafu nje majirani wananiangalia eti. Shoga yangu. Sasa hivi ndio unajua kwamba mimi nina umuhimu kidogo Wewe si ndio ulikuwa ukija hapa ukisema kwamba umepata bwana mpya. Bwana anakupenda, anakujali, anakutunza kwa kila kitu. Na mkapata na mjengo, ukamwacha Katete analia huko mtaani anatia aibu. Alikuwa akikupenda kwa kila kitu. Alafu wewe hujui tu. Wewe hujui kwa sababu tu hujapata mwanaume muongo, lakini ungepata shoga yangu na isitenge ungetokea na wewe. Ungenionea hata huruma basi. Shoga yangu subiri nikuelekeze. Mimi nina mume sasa hivi. Alafu umeolewa? Nimeolewa ndio. Waifu. Abe. Vipi? Safi. Kuna mgeni. Karibu. Waifu. Mimi naenda kazini. Kama matumizi hivi. Sawa mume wangu. Safari njema, kazi njema. Bye. Bye. Pete nini? Wewe naye unapenda? Bye. Bye. Mimi Rafa, unaacha kunistiri mimi. Kumbe nachochea moto, moyo umejenga majeraha, anapakariki joto, yani sio demu nikichaa, anapenda maukoto, upendo mizima hayo wakitaa. Penzi langu changamoto, nilifanyaga yote ili nimridhishe mapenzi. Umeniambia una mazungumzo na mimi marefu na kusikiliza, unasemaje? Katete, lengo la kukita hapa nilikuwa natamani unielewe ninaokuambia na unisikilize pia. Jua bado nakupenda na nakuhitaji. Mimi naomba unisamehe. Nilikuwa ujana tu. Kufikiria ninayoyafanya. Mpenzi wangu, mimi bado nakupenda. Tena nakupenda sana. Maana wewe ndio mwanaume pekee katika maisha yangu. Ndio mwanaume wangu wa kwanza. Sina mwingine zaidi yako. Sophie, mimi nikwambia tu kitu kimoja. Sophie, mimi nishakusamehe muda mrefu tu. Yaani msamaha wangu sio leo eti kwa sababu umeongea mambo umeyaongea. Mimi muda mrefu sana nilikuwa nishakusamehe tayari. Kwa nini umenisamehe? Nimekusamehe. Na unanipenda? Sophie, unakumbuka kauli ya mwisho ambayo ulikuwa unaiongea siku zile ambazo umeniacha? Sophie, ulisema kwamba uondoke kwangu kwa sababu unanipunguzia mzigo. Mzigo ambao kwa kwangu ni mkubwa, si size yangu, kwamba sio mudu. Kwa tafsiri yake sasa, baada ya kutoka kwangu ukakutana na watu wanaojua kumiliki mzigo, wakakubendua, wakabendua mzigo vizuri ukaisha. Sasa baada ya kubakia mifupa ndio unakuja kwa Katete. Kwa sasa mimi tafsiri yake fisi mla mifupa, naletewa mifupa sasa ni ile. Sophie, haiwezi kuwa hivyo, mimi sio mjinga. Hivi unanielewa ninachokwambia? Lakini si nimekwambia unisamehe. Ndio maana nikasemaje, nimekusamehe. Yaani swala la mapenzi ama mahusiano kati ya mimi na wewe sahau. Alafu unajua mimi kuna kitu kimoja nilikuwa sikifahamu. Unajua Sophie, wakati niko na wewe nilikuwa nashangaa. Kila ninachokifanya kinagoma. Yaani cha nyuma kinakuwa mbele, cha mbele kinakuwa nyuma. Cha kushoto kinaenda kulia, cha kulia kinaenda kushoto. Baada ya kuondoka tu kwenye maisha yangu, taa imewaka. Yaani sasa hivi nimekuwa Katete mwingine kabisa. Najimudu. Sasa hivi hata bila kupaka mafuta ngozi na nawili kama unavyoona. Sasa nisikilize basi kwanza, sawa? Mimi ninapozungumza na wewe sasa hivi nina mtu tayari ambaye niko naye na ananigaramia na anajua namna gani ambavyo mimi naishi na anajua thamani ya mimi Katete. Sawa? Sasa mimi sitaki ukaje kuniharibia ugali wangu. Ushanielewa? Kwa sababu nilikwambia ufanye ambacho mimi nakitaka. Ukafanya unachokitaka. Baada ya kugundua mimi nimejipata, eti una force nifanye ambacho unakitaka. Sophie, mimi sio taka. Nielewe basi. Hapana, kwani unipendi tena? Hivi unafikiri hata nguvu ya mimi kukaa na wewe hapa ninayo? Yaani nimeforce tu, lakini pia nahofia. Endapo mke wangu akanikuta nimekaa na wewe kama hivi, mimi tayari nisharibu ugali wangu. Kwa hiyo nataka mimi sasa hivi nifanane na wewe. Uniharibie maisha yangu, uniharibie kibarua changu na ugali wangu ili tukae sawa wote tunatia huruma sasa. Ndio kitu ambacho unakihitaji. Katete, mimi sijali utaniweka nafasi gani, lakini nakupenda.
siwezi kuwa na wewe. Mimi sasa hivi nina maisha yangu. Sophie, pambana, tafuta maisha yako. Naomba niache kwa wakati. Tena usiniharibie na usinifuatilie. Katete.